yangu unye. Kwa ni mekupigia simu mara nyingi. Leo pana chukua simu. Kwa ni we nalenga. Ah, lakini tinga. Sinilisema niko leave. I need to relax after doing a good job for the whole year. Anyway, yes. Uyenye umefanya kazi mzuri ya BBI. Unaona sasa tuko karibu na final ya BBI. Yeah. Yes, yes. Hivyo ndo unapenda wewe. Unajua hata saa hii, mimi pahali niko, nimeshika BBI. Kwa naitumia kama pilo. Hapana, ni vile naona hapa vile tunasiti mojama. Unaona, ati hapa kuna pahali hapa ya Africanism. Ati hiyo inavaa kwenda kwa referendum. Kwani walikuwa wazungu kabla ya BBI. Alafu ya citizen responsibility pia iliwekwa. Sindio. Na bill of rights. Sindio. Na sio tofauti kubwa. Kidogo tu. Ni ka full stop hapa. Alafu pale ndani kakoma. Alafu pale mpaka iende referendum. Aiya. Hezo sini vitu ziko katika hii katiba tuko nayo. Wesh. We, masikio kuna ukuta, masikio sawa. Unajua waenga walitoa vitandawili wakasema ati ndovu haezi enda haja kubwa bila kukojoa pia. Masikio sawa. Haya, kesho unikumbushe nipikie chinku. Yes. Watumika kitu ka hii referendum. 14 billion sio nyingi. Haki nakuambia, waje nikuambia unye. Hii BBI ni sisi itatuokoa. Masikio sawa. Sababu the same crew itakuwa kwa referendum, ndio tutaenda nao 2022. Momentum manjam. Masikio sawa. Morali, wache pande. Ah, gai, tinga, umeshaona mbele. Lakini kwa saa hii, wacha ni nale. Kabla lale, sikia hii. Referendum itafanya tutengeneze squad yetu ya handshake. Wasikia sawa? Tujue Messi wetu ni nani, Rashford ni nani, na tufunge hiyo goal kabisa. Wasikia sawa? Ya, tutajua hata Pogba na hao wengine wote. Yes, yes. Sawa tinga. Tuonge hiyo kesho. We compare sawa, notes. Sawa. Ngoja. Unye. Sawa. One thing, Please promise me we are in this together. Ndiyo usiruke na life jacket uniwache kwa mataa. Usikisa sawa? Wacha wansi. Tuonge kesho basi. Good night. Alafu kitu ingine lisahau na kuambia etu watu yako na watu yangu natosha kupitisha BBI. Wasikiza sawa? Hakuna haja kutangatanga hapa na pale hati natafuta watu ingine. Au yetu natosha. Sikiza sawa? Mimi nataka tu kila mtu awe ndani. Hei kitu. Yes. Haya, tuongee kesho masi. Sawa, bye ndugu yangu. Bye. Bro, bye, just know I care for you. Okay. Oh, unye. Sorry. Hii sasa ndio last one. Ai, tinga, mimi nataka kulala jameni. Ai. Okay, poa. Lala salama, usalimie pia mama watoto. Good night. Sweet dreams. Uwote gari ya moshi ya BBI ikipita. Wacha nione huyo William, alikuwa anataka kusema nini. Pengine ameamua kusupport BBI. Uweze jua. Aya, tinga. Okay, bro. Mbona uko online na tulishaambiana good night? What are you up to? Why are you hurting my feelings? Ai, Mickey, oyo.